umeinuliwa juu. Yesu hosana, hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Alipotokea Petro wa Matendo mbili, huyo sio Petro ambao Uyahudi ulimjua, huyo sio Petro ambao Samaria ilimfahamu, huyo sio Petro ambao wavuvi wenzake walimjua. Huyo ni Petro ambaye mbingu zinashuka mahali alipo, akipaza sauti yake, sauti yake inapasua, inapasua miamba, sauti yake inapasua mbingu, inasababisha mambo kutokea. Somo tunaloendelea nalo ni lile lile, kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini mimi nakusomea ule wa 4. Somo tunaloendelea nalo ni lile lile, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini mimi nakusomea ule wa 4. Ninyi watoto wadogo watokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Na somo tunalojifunza ni aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Kwa neno la Mungu linaonyesha kuwa sisi tunaotokana na Mungu tumewashinda, kwa kuwa aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia. Nilikwambia aliyeko ndani yako ni Roho Mtakatifu. Ikiwa umeokoka, ukishaokoka asili yako inabadilika. Unakuwa na asili ya uungu ndani yako. Ndio maana Biblia inasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Neno mwatokana na Mungu, maana yake Mungu ndiye asili yetu. Mungu ndiye chanzo cha sisi kuwepo. Mungu ndiye sababu ya sisi kuwepo. Kwa hiyo chanzo chetu ni katika Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiye asili yetu. Amen. Kwa hiyo tunatokana na Mungu. Nasi tumewashinda, kwa kuwa aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa hiyo aliyeko ndani yako ni Mungu aliye hai. Aliyeko ndani yako ni Roho Mtakatifu. Aliyeko ndani yako ni Kristo Yesu. Ndio sababu wewe umewashinda. Hao waliowashinda wanatokana na yule aliyeko katika dunia. Na aliyeko katika dunia nilikueleza ni shetani au ibilisi, ambaye majina yake mengine anaitwa joka wa zamani, nyoka au mungu wa dunia hii, ambaye kazi yake ni uharibifu, aibe, achinje, aharibu. Kona hata wafuasi wake anaowatumia amewapa kazi moja tu: kuchinja, kuiba na kuharibu. Na hao wafuasi wake niliweza kukutajia baadhi, kwamba wengine ni waganga wa kienyeji wanaotumia nguvu za giza, wengine washirikina, wengine ni wachawi, wengine ni freemasonic, wengine ni wakuu wa mila wanaotegemea miungu ya ukoo zao, wanaongoza ibada za kifamilia kwa kutegemea miungu, au wote ni mawakala wake. Makuhani wa giza wanaosimamia madhabahu za mizimu, au wote ni mawakala wake. Ukiona mtu yote anasimamia madhabahu za mizimu na mashetani, au wote ni mawakala wake.
wengine manabii wa uongo waliokubali kubeba roho ya uongo ndani yao. Hao wote ni mawakala wake, walimu wa uongo. Hao wote ni mawakala wake. Amen. Menielewa mtu wa Mungu? Kwa hao wote wamepewa kazi kukufuruga wewe, kuharibu maisha yako, kuchinja maisha yako, kuiba kila kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Kama ni kwenye maisha yako ya kiroho, kama ni maisha yako ya kihuduma, kama ni kwenye ndoa yako, kama ni kwenye familia yako, wanakuja ili kufuruga, wanakuja ili kuharibu. Sasa ikiwa umeokoka na Mungu anakaa ndani yako na ukajifunza kuishi na Mungu, hata akawa na anadhihirisha ukuu wake, anadhihirisha utukufu wake kwenye maisha yako, kinachotokea unakuwa na nguvu na uwezo wa kuwashinda. Na nilianza kukuonyesha juu ya umuhimu wa kukaa na aliye mkuu, yani Roho Mtakatifu au Mungu aliye hai, na kufanya ukuu wake kudhihirika. Sio kukaa naye tu, lakini huyo Mungu ajidhihirishe kwako. Umuhimu wa kukaa na Mungu aliye hai na kufanya ukuu wake kudhihirika. Nilikwambia cha kwanza, unafanywa imara utu wako wa ndani. Nikakusomea Waefeso 3:14-17 na ile Matendo 4:13. Utu wako wa ndani unapofanywa imara, unapokea ujasiri, unapokea hali mpya ndani yako. Na unapokuwa imara katika utu wa ndani, unakuwa sio mtu wa kuchezewa chezewa tena. Mapepo yanakosa mahali pa kukaa, hayawezi kuingia ndani yako, kwa sababu ndani yako anakaa aitwaye moto ulao. Na anapodhihirika ndani yako, ni moto unadhihirika ndani yako. Lakini pointi ya pili nikakwambia, kuhuishwa au kufufuliwa na kufanywa upya. Nikakusomea Warumi 8:11 na ile Tito 3:4-7. Warumi 8 utakutana na habari ya kwamba roho yule wake yeye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu, ikiwa anakaa ndani yetu, atahuisha hiyo miili iliyo katika hali ya kufa. Na nikakueleza kuhuisha ni kukifanya kitu kilichochakaa kiwe katika hali mpya, au kitu kilichokufa kiwe hai tena. Ndio maana ya kuhuishwa. Lakini kufufuliwa kunaenda direct kabisa, kwamba ni kitu kilichokufa kinafufuliwa, kinatoka katika hali ya ufu na kupokea hali ya uzima. Sasa unaweza ukawa hujafa wewe direct, lakini kuna vitu huko ndani shetani ameua. Sasa Roho Mtakatifu anapopata nafasi ya kukaa ndani yako na kudhihirisha ukuu wake, anafufua kila kitu kilichokufa ndani. Yanaweza kuwa maono, inaweza kuwa ufahamu wako umeuawa au umeharibiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa huko ndani, anavifufua vyote vinakuwa hai. Inaweza kuwa afya yako imeuawa, unatembea na mauti. Roho Mtakatifu anapokuja huko ndani, anafufua, kwa unapokea uzima ndani yako. Kwa sababu ni muhimu sana kukaa na Roho Mtakatifu na kumruhusu adhihirishe ukuu wake. Wakati wale wanaoshindana na sisi wanatafuta kuachilia mauti, kuua, kuharibu, Roho Mtakatifu anahuisha, anatengeneza na anafanya upya. Amen. Na nikakueleza kwa sababu pia tunaye ndani yetu ambaye ni mkuu, ambaye ni Kristo Yesu. Yeye ndiye ufufuo na uzima. Yohana 11:21-25. Hiyo haukuandika na unaweza kuandika. Yohana 11:21-25. Hapo Yesu alikuwa anamwambia Martha kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa hiyo anapoweka makazi ndani yako na anapoanza kudhihirisha uweza wake, maana yake nguvu ya uzima na ufufuo
inaanza kuzihirika ndani yako. Na ukisoma hizo habari utagundua ni wakati ambapo Lazaro alikuwa amekufa. Kwa yule anayetaka kwenda kusoma vizuri anatakiwa andike kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 45 au 46, ukasoma hizo habari. Kwa Yesu Kristo ndiye ufufuo na uzima. Kwa anapokaa ndani yako na kudhihirisha ukuu wake kwenye maisha yako, maana yake anayachilia nguvu au uweza ambao utasababisha uzima, lakini utasababisha ufufuo ndani yako. Amen, amen. Ndio maana mtu aliyeuawa na dhambi, dhambi imeua maisha yake, anapookoka na kumpokea Kristo kwenye maisha yake, maisha yake hufufuliwa, anakuwa hai katika Mungu. Amen, amen. Sasa nikakueleza tunapohuishwa na kufufuliwa au na kufanywa upya, kuna vitu vinatokea kwenye maisha yetu. Cha kwanza, hutufanya kuwa wana wa Mungu. Nilikueleza hilo. Na nikakusomea kile kitabu cha Warumi 8:12-17. Anatufanya kuwa wana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu unafanywa. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Biblia za Kiingereza zinasema aliwapa haki ya kufanyika watoto wa Mungu. Ule uwezo aliokupa ndio ambao unakufinyanga huko ndani katika Roho Mtakatifu. Unakufanya kuwa mtoto wa Mungu na mlithi anayelithi pamoja na Kristo. Mlithi kwa nani? Mlithi kwa Mungu aliye hai. Ukishaona neno mrithi, maana yake kuna vitu Mungu anavyo, ana shauku ya kukurithisha wewe kama mwanaye. Sasa ukibaki kwenye nafasi ya utumishi alafu ndani yako wewe sio mwana, maana yake kuna vitu hautarithi. Haleluya. Unarithishwa kama mwanaye. Na tukaona kitu kingine kwamba huturithisha uzima wa milele. Hutufanya kuwa warithi wa uzima wa milele. Na hapo niliongea sana mchana. Na nikakusomea ile Tito 3:5-7. Na vifungu vingine vingi nilikusomea hapo. Kukuonyesha kwamba tumefanywa kuwa warithi wa uzima wa milele. Haujifanyi. Unafanywa kuwa mrithi wa uzima wa milele. Kama kuna maisha ya uhakika, sio maisha yale yanayoonekana kwa jinsi ya nje, ni maisha yale yenye uzima wa milele ndani yake. Na nikakwambia uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu, yanayompa mwanadamu haki ya utambulisho mbinguni, na anakuwa na uwezo wa kuvipokea vitu vitokavyo mbinguni vikaja mahali alipo. Vile vilivyoko mbinguni vikaja mahali alipo. Na maisha haya ya uzima wa milele, uzima wa milele hayatoki duniani, yanatoka kwa Mungu mbinguni. Na yakija ndani yako yanamfunua Mungu aliyeyaweka. Haya maisha hayaweki mtumishi wala kanisa liwezi kuyaweka. Ni Mungu mwenyewe katika Roho Mtakatifu huyaachilia ndani yetu. Amen. Lakini sababu nyingine nikakwambia kwenye hilo kipengele cha kuhuishwa, nikasema unageuzwa na kuwa mtu mwingine. Kugeuzwa maana yake ni kubadilishwa. Unakuwa mtu yule tofauti na yule wa kwanza. Badiliko linatokea ndani yako linalobadilisha utu wako. Huwi na muonekano wala hutakuwa na tabia kama zile za kwanza. Kwa nini? Kwa sababu umegeuzwa na kufanywa kuwa mtu mwingine.
Na hapo nilikutajia kifungu Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 7. Hapo ndipo tunapoendelea. Na nikakwambia Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema hivi. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Nawe utatabili pamoja nao. Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 10. Tunaanzia ule wa 9 samani. Mstari wa 9 mpaka wa 12. Mstari wa 9. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona, ninaposoma haya maandiko ninakomalizia, unagundua hizi habari zinamhusu Sauli. Mtu mmoja anaitwa Sauli. Ukienda kuanzia sura ya 9 utagundua wazee wa Israeli walikuwa wameomba, wamemuomba nabii Samuel, wakasema tunamtaka mfalme. Tunataka na sisi tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Yule nabii akawa hawapi majibu mapema. Wakati anamuuliza Mungu, Mungu akamwambia wape walichokiomba. Hawajakukataa wewe Samueli, wamenikataa mimi. Haleluya. Na Biblia inasema ndipo Samueli akalikubali lile jambo. Na alipolikubali, Mungu akamwambia nitamleta mtu kwako umtie mafuta. Huyo ndiye atakayetawala urithi wangu. Ndiye atakayemiliki urithi wangu. Kumbuka Israeli ni urithi wa Mungu. Haleluya. Kama vile ambavyo wewe ulivyookoka, unapokuwa mtoto wa Mungu unakuwa taifa lake na unakuwa urithi wa Mungu. Amen. Kwa hiyo sasa unisikilize. Sasa wakati ameambiwa jambo hilo, kuna mtu mmoja Mbenyamini alikuwa anaitwa Kishi. Huyu Kishi alikuwa na punda wake. Punda wake wakapotea. Walipopotea, Kishi akamwita mwanae wa kiume anaitwa Sauli. Akamwambia, Sauli, beba na mfanyakazi wako, mzunguke muende mkawatafute punda hawa waliopotea. Sauli akaondoka, wakazunguka. Ikafika siku ya 3 hawajawapata punda. Wametulia mahali, ndipo wakashauriana waingie katika kijiji kimoja, kwamba katika hicho kijiji kuna mwonaji, kuna nabii atakayewaeleza habari za hao punda. Sauli akamwambia, tutaendaje kumuona wakati hatuna hata sadaka? Biblia inasema wazi. Akamwambia, nimebakia na kiasi kidogo, twende tukamuone. Alitaja kile kiasi. Wakaenda kumuona. Walipofika, angalia, kumbe mazingira yote hayo ya punda kupotea na Sauli kuanza kuyatafuta ni mazingira Mungu ameyatengeneza ili Sauli aweze kukutana na nabii aitwaye Samueli, alafu atiwe mafuta. Walipofika katika kile kijiji, wakaanza kuulizia na wakakutana na huyo mzee anaitwa nabii. Baadaye akaingia ndani. Walipoingia ndani wakakaa, nabii akaanza kumweleza yale yaliyokusudiwa, yale ambayo Mungu ameyakusudia. Amen, amen. Na Sauli hakujua lolote, hakufahamu chochote. Alipomweleza Sauli akashangaa sana. Inawezekaneje mimi natokea kabila dogo sana, kabila la Benjamin?
na anatokea familia ndogo. Samueli akamweleza vitu vingi, wakakaa dalini siku ile, akamwambia na habari ya hao punda kwamba wameshapatikana. Hauna haja ya kutafuta. Utarudi utakuta nyumbani wapo. Wakakaa darini. Darini sio darini kwa maana ya ile dali huko ndani. Darini kwa sasa tungesema gorofani. Amen, amen. Kwa wakakaa gorofani, wakakaa huko. Baadaye kesho yake asubuhi ikabidi amsindikize. Wakati anamsindikiza, kwa wale wanaofuatilia maandiko, ile sura ya 9 mstari wa 27, utaona walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi wako atangulie. Naye akatangulia, bali wewe simama hapa ili nikuambie neno la Mungu. Akamwambia, simama hapa nikuambie neno la Mungu. Na ukianzia ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, utaona Samueli alipoanza kumwambia, kwanza akatoa kichupa. Alafu Biblia inasema kichupa hicho kilikuwa ni kichupa cha mafuta. Akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao? Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta, nawe uwe mkuu juu ya urithi wake. Kwa alipomtia mafuta akaongea na haya maneno. Baada ya kuongea haya maneno, ndipo anamueleza ishara zitakazotokea. Na akamueleza ishara hizo zitakapotokea, anamwambia ule mstari wa 6, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa huyu ni Sauli, ni Mbenjamini, ni taifa la Mungu. Lakini Mungu anapotaka kummiliki na anapotaka kumtumia kwa kazi ya ufalme, na anapotaka kumuinua na anapotaka kubadilisha maisha yake, ilikuwa lazima amgeuze awe mtu mwingine kabisa. Haleluya. Kwa sababu ameenda akiwa na fikra ya kwamba mimi ni mwana wa Kishi, natokea kabila la Benjamin. Lakini alipofika kule, anaporudi, anarudi na fikra ya kwamba mimi nitakuwa mfalme wa Israel. Sio jambo jepesi, jambo ambalo hukulitarajia. Sasa yanawezekaneje mambo haya yakatokea? Ndipo Mungu anamwambia roho ya Bwana itakujilia kupitia kinywa cha nabii. Anamwambia roho ya Bwana itakujilia, na itakujilia katika nini? Itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Hao manabii utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sauli alikuwa hajawahi kutabiri. Sauli alikuwa sio nabii. Lakini kile kitendo cha kugeuzwa kuwa mtu mwingine, kuna matukio yataambatana na badiliko lililotokea kwenye maisha ya Sauli. Haleluya. Na hilo badiliko haliwezi kusababishwa na mtu. Na ndio maana unaona hata nabii alishia kumwambia tu neno la Bwana, lakini hakumbadilisha Sauli. Alishia kumtia tu mafuta, lakini hakumbadilisha Sauli. Akasema, sikiliza kitakachotokea. Roho ya Bwana itakujilia katika nguvu. Alafu hiyo roho ya Bwana ndio itakayo kusababisha utabiri pamoja na manabii. Alafu hiyo roho ya Bwana itakugeuza kuwa mtu mwingine. Na hii roho iliyokuwa inasemwa hapa ndio yule Roho Mtakatifu ambaye sisi tunakaa naye. Haleluya. Kwa unagundua kazi nyingine alionayo ni kukugeuza wewe kuwa mtu mwingine. Na ndio maana nakufundisha juu ya huyo Roho Mtakatifu, kukaa naye lakini kumfanya ukuu wake upate kudhihirika kwenye maisha yako. Kwa sababu ukuu wake unapodhihirika, maana yake anajifunua katika nguvu ndani yako. Anapojifunua katika nguvu zake, kinachotokea ni kuleta badiliko ndani yako. Anakugeuza na kukufanya kuwa mtu mwingine. Haleluya. Na Biblia inasema baada ya hapo akamwambia, basi hapo ishara hii itakapotokea. Ishara gani? Ishara ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine.
Anasema ishara hizi zitakapotokea, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Fanya kama uonavyo vema. Maana yake chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Kwa nini kitafanikiwa? Kwa sababu Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana ukiona kuna mambo umepitia, umekuwa ukikwama, umejaribu, umekuwa ukikwama, unapambana, unakwama, usiendelee kupambana. Rudi kwa Mungu. Kaa na Mungu. Mruhusu ukuu wake udhihirike ndani yako. Akugeuze uwe mtu mwingine. Alafu rudi kwenye mambo yale yale, utashangaa ukigusa yanakwenda. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na wewe. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana yuko pamoja na wewe. Ndio maana Sauli sasa baada ya kuambiwa haya atageuzwaje? Ameshaambiwa neno la Mungu. Na utaona huyu mtu wa Mungu aliamini na akapita njia alizoelekezwa. Alichoambiwa kufanya, alikuwa mtiifu kwenye maelekezo. Kwa sababu aliambiwa usipite kila njia. Pita njia ya namna hii. Ukiangalia ile mistari ya kule mwanzo, anamwambia mstari wa pili, anasema utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Lahe. Maana yake apite njia inayoenda kupita karibu na kaburi la Lahe. Afa akipita huko atakutana na wanaume wawili. Sasa yamkini njia zilikuwa nyingi, angeweza kupita njia yoyote. Lakini nabii anamweleza utakutana na watu wawili karibu na kaburi la Lahe. Maana yake hiyo njia unayopita hakikisha iwe inapita karibu na kaburi la Lahe. Usipite njia nyingine. Kwa sababu ukipita nyingine hao wawili hautakutana nao. Kasangalia. Anasema katika mpaka wa Benjamin huko Sesa. Maana yake anatakiwa apite kule Sesa. Anasema nao watakwambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama baba yako ameacha kufikiria habari za punda, anafikiria habari zenu. Akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu. Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori. Maana yake utakapokwenda mbele kutoka hapo, hakikisha unakokwenda mbele yake kuwe na mwaloni wa Tabori. Kama hata kama kuna njia pacha, usipite njia yoyote. Pita njia inayopita kwa mwaloni wa Tabori. Kwa nini apite huko? Anamueleza hivi. Anamueleza hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, na utaipokea mikononi mwa. Anapewa maelekezo kwamba katika hiyo njia utakayopita, ukifuata ya maelekezo utakutana na watu watatu. Mmoja amebeba wanakondoo, amebeba wanambuzi watatu, na mwingine amebeba mikate mitatu. Afu anasema hao watachukua mikate miwili watakupa. Unaiona hiyo connection? Unaona huo muunganiko? Bwana Yesu asifiwe. Unaona huo muunganiko? Manake njia anayopita Mungu ameandaa watu wa kukutana naye. Kazi inayobaki kwake ni kufuata maelekezo. Hasangalia. Akasema watakupa mikate miwili na utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao. Nao watakuwa wakitabiri. Yaani utakutana nao wanatabiri. Wanashuka kutoka mahali pa juu walipoenda kuabudu, wanatabiri. Hasa utakapokutana nao nini kinatokea? Anasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine akikutana nao. Nikuulize swali, angepita njia nyingine asikutane na hao, roho ya Bwana angemjili? Ndio maana saa nyingine unaniona nimesimama madhabahuni nakupa baadhi ya maelekezo, kafanya hiki. Wewe unaweza ukachukulia kawaida. Unapokosa kutii, kuna vitu Mungu alikuwa amevipanga kwenye yale maelekezo.
Uwezi unaweza ukashangaa kwa nini yamkini ulitarajia kwa namna mwalimu amefundisha angeweza aombe hapa, angeweza aseme wenye shida hii wapite mbele tuombe. Kwa nini anatuacha tu? Alafu anasema ondokeni, nendeni mkakae, nendeni mkatafakari. Kwa nini? Kwa sababu vitu Mungu anavyofanya, hafanyi tu kwa sababu umeamua wewe ufanye, lakini anafanya kwa sababu vinakuwa kwenye maelekezo yake, na maelekezo yake yanapatikana katika neno la Mungu na katika Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libariki. Sasa najaribu kujiuliza, huyu Sauli angekuwa ndio watu wa kanisa la sasa, angeweza kufuata maelekezo yake? Fikiria, anakutana na hatua tatu. Kwanza akutane na watu wawili, pili akutane na watu watatu, nne apite afike mpaka Gibea ya Mungu. Anapoingia mjini akutane na manabii. Haleluya. Na akikutana na manabii, baada ya kupita na kukutana na hizo ishara zote, ndipo lile jambo la mwisho lilipokusudiwa liweze kutokea. Sasa utaangalia huyu ndugu, baada ya kuwa ameachana na Samuel, ule mstari wa 10 mstari wa 9, baada ya kuwa ameachana na Samuel, maana yake aliamua kufuata maelekezo. Na Mungu alipoona anafuata maelekezo, angalia kilichotokea. Mungu akaja kwa Sauli akaubadilisha moyo wake. Mstari wa 9 unasema, ikawa alipogeuka kumwacha Samuel, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile, hazikusubiri kesho, siku ile ile zikatukia. Baada tu ya kuachana na Samuel, na huyu mtu wa Mungu akaamua kufuata alivyoelekezwa, siku ile ile ishara zote zile zikatukia. Na ishara zilipotukia, angalia ule mstari wa 10, anasema, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Baada ya kuwa amekutana na zile ishara za kukutana na watu, anafika Gibea, anakutana na kikosi cha manabii ambacho nabii alimwambia. Anasema kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Lakini ule mstari wa 6 inasema, ile roho ya Mungu itakapokujilia, roho ya Bwana itakapokujilia, utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kuna maeneo ili umuone Mungu aliye hai, unahitaji umruhusu Roho Mtakatifu akugeuze kuwa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa hiyo alipogeuzwa kuwa mtu mwingine, akajikuta na yeye anatabiri, hajawahi tabiri tangu asaliwe, akakuta anafanya jambo ambalo hajawahi kulifanya tangu asaliwe. Nataka nikwambie, inawezekana saizi umeokoka na unampenda Yesu, lakini kuna mambo ya kiroho, kuna mambo ya kimungu haujawahi kuyafanya tangu usaliwe. Saa Roho Mtakatifu anapokugeuza kuwa mtu mwingine, yale mambo huyaombi, yanachipuka yenyewe ndani yako, alafu unajikuta na wewe unayefanya hata wewe hujui kwa nini unafanya, na watu waliokujua zamani wanaanza kuambisana, lakini mbona tunamjua huyu, yuko na kwenye fellowship yetu, mbona tunamfahamu, tunasali naye, tunaimba naye, tunaomba naye, tunatumika naye, ni kiongozi mwenzetu. Kitu gani kimetokea? Hawajui kwamba umekutana na Bwana, na huyo Bwana amejidhihirisha ndani yako, amekugeuza, amekufanya kuwa mtu mwingine. Na kwa sababu hiyo kuna mambo yameanza kutokea ambayo hata wewe kuwa nayo mwanzo. Ndio maana ni shauku ya moyo wangu kwamba hizi habari ninazokufundisha zipenye kwenye moyo wako, Roho Mtakatifu apate nafasi, alafu athirike ndani yako katika ukuu wake, akugeuze kutokea ndani, akubadilishe uwe mtu mwingine. Vile vitu ulikuwa ufanyi, ghafla uanze kuviona vinatokea. Vile vitu ulikuwa ufichui, ghafla uanze kuviona unavichua. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho wa Bwana aliyedhihirika ndani yako. Haleluya. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa sababu ya Roho wa Bwana. Nikifikaga hapa kila wakati namuomba Mungu nigeuze kuwa mtu mwingine. Haleluya. Nigeuze. Hili ni badiliko kubwa sana. Mungu anapokugeuza, ni badiliko kubwa sana. Mungu anapokugeuza. Na Biblia inasema baada ya yale mambo yote kutokea, unajua kilichotokea?
Biblia inasema hivi, Sauli wakawa na mshangao wale waliomjua zamani. Kama wewe hivyo, una watu wanaokujua, wanaokufahamu, wanafahamu kiwango chako cha upako, wanafahamu kuongea kwako, wanafahamu kutumika kwako, wanafahamu kuomba kwako, wanafahamu kiwango chako cha uchumi, wanafahamu maisha yako yalivyo, wanafahamu, wanajua usaifu wako, wanaelewa kabisa, wanafahamu. Sasa ilitokea kwa Sauli, wale waliomfahamu wanamjua Sauli ni mwana wa Kishi, ndicho wanachojua. Wanajua Sauli ni Benjamin, ndicho wanachojua. Lakini hawakujua huko alikokwenda kutafuta punda, amerudi sio Sauli yule waliyemfahamu mwanzo. Kama ambavyo kuna watu Mungu atawafanyia kitu hapa, akirudi kijijini kwao wanasema ni yule ambaye kabla hajaenda kwenye kongamano, au huyu ni mwingine. Kwa nini haya yote yanawezekana? Jina la Yesu libarikiwe. Ghafla unarudi kijijini, ghafla unarudi kwenye mtaa wako, unatembea namna hii, umelala usiku mmoja unaamka, kuna mambo yamebadilika kabisa. Vile unavyoona sio kama jana, vile unavyowaza sio kama jana, nguvu iliyoko ndani yako sio kama jana, mambo yanayotokea sio kama jana. Wewe unashangaa, wanaokuzunguka wanashangaa. Kwa nini? Aliye mkuu ndani yako amedhihirisha ukuu wake. Haleluya. Ni kwa sababu aliye mkuu ndani yako amedhihirisha ukuu wake. Amedhihirisha ukuu wake. Wakaanza kumshangaa. Sauli mwana wa Kishi amekuwa nabii lini? Amekuwa nabii lini? Haiwezekani. Mbona juzi tu tulikuwa naye? Siku nne zilizopita tulikuwa naye hapa mtaani. Amekuwa nabii lini? Nini kimemtokea? Na mwingine akatokea akauliza akasema, kwani na baba yao ni nani? Yaani wameanza hadi kusahau baba yao, kwa sababu vitu wanavyovifanya wakimpima baba yake na yeye wanaona kama haviendani. Na baba yao ni nani? Na Biblia inasema Sauli, ile ya kuulizana na kuulizana, Sauli akageuka kuwa mithali. Mithali katungwa mtaani kwao, akageuka kuwa mithali. Akitembea kila mtu anauliza, huyu tulimjua ni mtu wa madeni, tulimjua ni mtu wa kuhangaika, tulimjua ni mtu mnyonge mnyonge, tulimjua ni mtu anayelialia. Leo nini kimetokea? Ujasiri kautoa wapi? Uhodari kautoa wapi? Haya mambo ambayo anatamka tu yanatokea, katoa wapi? Tulijua ni mtu wa kawaida, tulijua ni mtu tunayemfahamu. Haya mambo anatamka, anasema kesho kutatokea hiki na vinatokea, anasema kesho Mungu ananifungulia hiki na vinafunguliwa. Katoa wapi uwezo huu? Hawajui kwamba alienda kwenye kongamano akakutana na Roho wa Bwana, alafu Roho wa Bwana akamgeusha, akamfanya kuwa kitu kingine, akamfanya kuwa mwingine. Kwa hiyo ninatamani ukirudi nyumbani ukageuke kuwa mithali. Kwa nini? Haiwezekani hivi hivi isipokuwa ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kuna kitu kinaenda kutokea, kuna kitu kinaenda kutokea. Nakueleza, kuna kitu kinaenda kutokea kabisa. Karabaski rinorobos rimasandarabaka, kuna kitu kinaenda kutokea. Aligeuzwa. Natamani ninapoendelea kufundisha, moyo wako Roho Mtakatifu akuumbie kiungo kwamba natamani nigeuzwe leo. Natamani Bwana anigeuze. Jesus. Historia ya maisha ya huyu ndugu yalibadilika pale pale. Mtu aliyekuwa chini ghafla akawa mtawala wa Israeli. Mtu aliyekuwa wa kawaida ghafla akawa mtawala. Kuna mambo mwanadamu hawezi kufanya, ni ya Mungu peke yake. Haya sio mageuzi ya kibinadamu. Haya ni mageuzi ya Mungu aliye hai. Amen. Hili ni badiliko ambalo Mungu mwenyewe analifanya.
Kuna maisha yanaweza kukungania mwaka kwa mwaka. Kuna hali zinaweza kukaa kwako mwaka kwa mwaka na haziondoke kwa sababu zinakuona wewe ni yule yule. Lakini saa Bwana anapokugeuza kuwa mtu mwingine, kila kitu kinabadilika. Yale mambo yaliyokuwa yamekungangania hayawezi kukaa kwa huyu mtu mwingine, kwa sababu huyu mtu anakuwa ni wa viwango vingine, sio wa viwango vya kungang'aniwa na ile hali iliyokuwa inamng'ang'ania. Na ndio maana ni maombi yangu kwa Mungu aliye kwamba katika Roho Mtakatifu apate kukugeuza wewe na kukufanya kuwa mtu mwingine. Jesus. Karabashi. Jesus. Ngoja nikupe mfano mwingine. Ngoja nikupe mfano mwingine wa mtu aliyegeuzwa na kuwa mtu mwingine. Fungua Biblia yako, kitabu cha Mathayo. Andika Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka wa 19. Alafu andike na Mathayo. Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka wa 19. Alafu andike na Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka 35. Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka wa 35. Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka wa 35. Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka wa 75. Alafu Matendo ya Mitume, andika tu Matendo 2:14 mpaka 15. Matendo 2:14 mpaka 15. Unaweka mkato, unaandika 40 mpaka 41. Yaani maana yake unaruka unaenda kusoma mstari wa 40 mpaka 41. Narudia kuvisoma uone kama umeandika vizuri. Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka wa 35. Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka wa 75. Alafu na Matendo 2 mstari wa 14 mpaka wa 15. Unaruka unaenda kusoma wa 40 mpaka wa 41. Tunaanza kusoma. Tunaona habari za nani hapo? Habari za Petro. Tunaanza kusoma Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka wa 19. Unasema hivi: Simoni Petro akajibu. Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heli wewe Simoni Barayona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka wa 35. Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka wa 35. Anasema hivi: ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa. Mstari wa 31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe,
usiku huu kabla ya kuika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Haya, Mathayo 26 mstari wa 69 hadi 75. 69 hadi 75. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia, watu waliokuwako huko. Akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia, Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema kabla ya kuika jogoo, utanikana mara tatu, akatoka nje akalia kwa majonzi. Matendo mbili mstari wa 14 hadi wa 15. Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyozani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Mstari wa 40. Hadi 41. Anasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini. Tunaona habari za Petro hapa, angalau nimekuanzishia sehemu. Ningeweza kukuanzishia toka akiwa anavua, lakini nimekuanzishia katikati, tayari ameshakuwa mwanafunzi wa Yesu. Amen. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu, anamfuata Yesu. Siku moja Yesu akauliza swali, na alipouliza swali akasema, huko nje wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wake wakajibu, akasema, wengine wanasema wewe ni nabii, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Lakini akawauliza, sasa na ninyi mnasema mimi ni nani? Kama huko nje wananiita hivyo, nyinyi mnanijua mimi ni nani? Wakanyamaza kimya. Ndipo Petro akatokea akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha Petro kujibu namna hiyo, Yesu akashangaza, akasema, Petro, mwili na damu havikukufunulia haya, nyama na damu havikukufunulia haya. Manake huu ufahamu sio wa kibinadamu, ni Mungu aliyekufunulia. Haleluya. Anaambiwa kwamba ni Mungu aliyekufunulia, na kwa sababu hiyo nawe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Alafu anazungumza mstari wa 19, anasema, nami nitakupa wewe, hasemi nitawapa nini, anasema nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Anaposema nitakupa, hasemi ninakupa, anasema nitakupa. Amen. Maana yake sio sasa, wakati ujao nikirudi kwenye utukufu wangu nitakupatia, baada ya kufa na kufufuka nitakupa funguo hizo. Kwa hiyo Petro akaonekana ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu alimjua Yesu, na kwa ule ufunuo Yesu mwenyewe akasema, kwa ufahamu huu hapa juu nitalijenga kanisa. Haleluya. Nitalijenga nini? Kanisa. Sasa baada ya kumsifia namna hiyo,
Unaona kwenye ile yule Petro anayeonekana kwenye Mathayo 26, yuko committed, ni mwenye ufahamu mkubwa, ambaye mpaka ufahamu wake anapokea ufahamu wa kimungu, anapokea mafunuo ya kumjua Yesu, na mpaka anapewa ahadi kubwa. Unamuona Petro wa kwenye Mathayo 26:31-35, ni mtu ambaye yuko serious, amejitoa kwa maneno yake. Unapoyaona pale Yesu anawaambia nyinyi wote mtachukizwa, anasema wengine wajapochukizwa, lakini sio mimi Petro. Haleluya. Sio mimi Petro. Wakati Yesu anawaambia watamkamata mchungaji na kondoo atatawanyika, nyinyi wote mnaenda kuchukizwa, wengine wajapochukizwa, lakini sio mimi. Haambia huyu kijana anielewe. Akamwambia wewe Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Petro akamwambia wewe Bwana unijui, mimi ijaponipasa kufa, niko tayari kufa. Petro wa Mathayo 26 anakiri kwa kinywa, ukimuona unasema nimpate wapi mlokole kama huyu. Yuko tayari kufa, hata wakichukua roho yangu Yesu, mimi kukukana wewe, niko tayari kufa. Petro wa Mathayo huyo, Mathayo 31-35, anasema mimi na wewe safari moja. Hapo ndio sisi wapendwa tunasema ya, tumpate wapi mlokole kama huyu? Kwanza ana mafunuo ya kumjua Yesu, pili amejitoa kwa kinywa chake, ananena, anakuambia niko tayari kufa. Sasa tumuone Petro wa Mathayo 26. Hazijapita siku nyingi, ukumbuke ni siku chache tu, yale aliyoambiwa yanaenda kutokea. 26 ule mstari wa 69-75, wamemkamata Yesu, wale wanafunzi wake ambao nao waliungana na Petro, nao wakasema hata sisi tuko tayari. Walikuwa wa kwanza kukimbia, wakatawanyika. Yes, Petro angalau akajikaza, akafuatilia kwa nyuma, akaingia behewani ameenda mahali wanakomhukumia Yesu, wanakomtesa, kafika kakaa ametulia. Sijajua ilikuwa saa ngapi, sijui ilikuwa kama majira haya, sijui leo sio Ijumaa Kuu, ametulia naye amekaa namna hiyo. Hasa akiwa ametulia, Biblia inasemaje? Wakamwona staili aliyokaa, wakasema hii ni ya kipendwa hii, mbona hajachangamana na wanaokunywa moja baridi, mbona haongei ongei ovyo, amekaa kwenye utulivu, huyu lazima atakuwa mpendwa, hajachangamana, huyu ni mlokole. Wakamfuata wakasema, wewe tunavyokuona wewe ni mpendwa wewe, na huyu Yesu ulikuwa pamoja naye. Hasa saa hiyo anamwambia, alishaona namna wanavyomsapua Yesu, wanavyomsulubisha, akasema mnasema nini? Si anajua akikubali wanampeleka pale. Akasema mimi simjui Yesu, simjui yule aliyesema juzi kwenye Mathayo 16 kwamba wewe ni mwana wa Mungu, leo anasema hamjui. Unanirona nasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema simjui, wala simfahamu. Biblia inasema hivi, wakapita wale, si amejibu, wakatokea wengine. Alipotokea leo huyo jamaa huyo aliyekatisha hapa, staili yake ya kutembea mbona kama ya kipendwa hii, huyu naye atakuwa ni mfuasi wa Yesu. Anasema wewe ulikuwa pamoja na, tena yule akumfuata mwenye akawaita na wenzake, akamwambia huyu alikuwa pamoja na Yesu, akaapa na kuapa. Petro anaapa, anasema mimi tena mkome kabisa, na kulaani, analaani kabisa. Yaani nyinyi mnataka mniletee balaa gani? Mimi na Yesu tunafanana kwanza. Hivi unaona hii sura ni ya kipendwa hii. Anaapa. Yaani mimi simjui Yesu. Huyo mnayemsema, wala sijui habari mnazoziongea. Ni huyo juzi alisema wewe ni mwana
Na ndio juzi alisema ijaponipasa kufa niko tayari kufa nao. Ikaenda ya tatu hiyo. Hiyo ya tatu ndio ilikuwa funga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuisome hiyo ya tatu. Hiyo ya tatu ilikuwa mbaya zaidi. Hiyo ya tatu mstari wa 72. Baada ya kuwa amekana kwa kiapo simjui mtu huyu, mstari wa 73. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea. Wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi. Maana yake alipokuwa anabishana nao wale, si wanasikia anavyoongea. Wanasema wewe, mbona hata kuongea kwako tu ni kipendwa kipendwa? Unaongea kama mpendwa hivi. Tunapoyasikia maneno yako kama ya Yesu Yesu hivi. Angalia sasa hiki. Anasema hata usemi wako tu unakutambulisha. Ehe, ndipo akaanza kulaani. Analaani na kuapa akisema simjui mtu huyu. Sasa wakati analaani na anaapa, unajua huku ni kukana kwa viwango vya juu. Yaani unalaani na unaapa kabisa. Simjui, simjui mtu huyu, simjui. Wewe juzi ulisema ni mwana wa Mungu. Na Yesu anamtazama tu. Alipomaliza kuapa na kulaani, akasikia jogoo kokoliko. He! Ndio akili inamrudia. Hivi nimemkana Yesu eti eh? Akatoka. Jina la Yesu libarikiwe. Akatoka mbio. Sasa usije kumshangaa Petro. Ujai kuona ni mangapi wewe unasema nilijikuta. Na Petro naye alijikuta. Jogoo ndiye akamkumbusha. Kashasahau maneno yote Yesu aliongea. Kwa alijikuta kama ambavyo unasemaga nilijikuta. Nilijikuta tu mtumishi. Yaani nimetoka kwenye maombi nikajikuta tu. Nikajikuta tu. Lakini wewe una mke? Eh, nikajikuta tu. Lakini wewe una mume? Eh, lakini nikajikuta tu. Tumetoka kwenye mazoezi, nimekatisha hivi, nikajikuta tu. Yaani Mungu anisaidie, nikajikuta tu. Na sasa hiyo ukiwa kwenye maombi unasema Bwana, mimi siwezi kukukosea. Mimi nimeamua kujitoa kwako, kukutumikia e Bwana, ukajikuta. Unajua ni bora ukanyage maganda ya machungwa, maganda ya ndizi, unakuja kushtuka kisogo ndio kinakwambia uko chini. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo ukajikuta. Ehe. Na mume wako alikuwa wapi? Alikuwa nyumbani, ila nikajikuta. Ulienda kumueleza hajui. Kwa nilijikuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na Petro naye alijikuta. Sasa angalia huyu Petro, kwa nini anakwama? Wakati ukimuona kabisa anaonyesha dalili zote za kumpenda Yesu. Lakini kitu gani kinamkwamisha? Ameshakuwa mwanafunzi wa Yesu. Ameshakula mpaka viapo. Anasema mimi niko tayari hata kufa. Lakini nini kilimkwamisha? Kama ni maono anayo, kama ni mafunuo anayo, aliwahi kufunuliwa kumjua Yesu na akaahidiwa kupewa funguo za kufunga chochote kilicho duniani kikifungwa na mbinguni kinafungwa. Sasa nini kinamkuta huyu? Nini kinampata mwanafunzi mwaminifu wa Yesu ambaye anakiri mbele za Bwana wake kwamba niko tayari kufa? Nini kinampata? Nini kimemkuta? Nini kimemtokea anamkana Yesu mara tatu wala akumbuki? Nini kimemtokea huyu? Nini kimempata mwanaume mzuri wa Yesu? Nini kimempata? Na kwa nini kinampata? Na anakuja kukumbuka, anaishia kulia kwa majonzi.
lakini tayari ameshamkana. Nini kimesababisha? Analia. Analia, lakini alishamkana tayari. Nini kimemtokea huyu? Mwanaume mzuri wa Yesu huyu. Mwanafunzi mzuri sana. Aliyekuwa tayari hata kujitolea. Wanataka kumshika bwana wake, anachukua panga anaenda kukata sikio la mtu. Wakati Yesu anaambia kila mtu andae panga lake, yeye ajui na hata anachomaanisha, yeye akajua ni mapanga ya kuchomana visu. Akachukua. Huyu mtu mzalendo namna hii, nini kimempata sasa? Nini kimemtokea Petro? Mbona umejitahidi kumfuata Yesu mpaka Beerwani? Nini kimekutokea we Petro? Na ni sababu gani umemkana Yesu? Ni sababu gani? Woga, woga, woga mwingi. Hofu ilikuwa kubwa. Mateso anayoyaona hawezi kuyastahimili. Kwa nini hawezi kuyastahimili? Kwa nini ana ujasiri? Maana yake kuna kitu bado hakijafanyika. Pamoja na kwamba ni mwanafunzi wa Yesu, kuna namna bado alikuwa hajafanyika. Kuna namna bado alikuwa hajafanywa upya. Kuna namna bado alikuwa hajageuzwa kuwa mtu mwingine. Bado ile hali ya ubinadamu ina nguvu kuliko hali ya roho yake. Ndio maana anafanya asichokipenda. Hapendi kumkana Yesu. Kama angependa kumkana Yesu, baada ya kumkana wala singelia. Biblia inasema hakulia kilio tu, lakini alikuwa ni majonzi. Maana yake ni huzuni kubwa. Analia mwanaume, mtu mzima analia, anaomboleza, ana majonzi makubwa. Kwa nini amemkana Yesu? Kwa nini amemkana Yesu? Maana yake kulikuwa bado hakijafanyika kitu kwenye maisha yake. Kuna jambo lilikuwa bado halijafanyika, na hilo jambo linaitwa kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Angalia Petro wa Matendo mbili. Petro wa Matendo mbili. Biblia inasema ile siku ya Pentekoste, wakati wamekaa kwa hofu ya Wayahudi, wanafanya ibada pamoja, wanakaa pamoja, hawana hata ujasiri wa kuzunguka zunguka mjini, wako mahali pamoja. Ile siku Biblia inasema upepo ukavuma pande kutoka pande zote zote, na Biblia inasema ndimi zikawashukia kama ndimi za moto juu yao, na Biblia inasema kila mtu akaanza kuongea kwa lugha mpya. Wakaanza kunena kwa lugha, wanaongea kwa lugha mbalimbali, wanaongea, wanaongea, wananena, nguvu za Bwana zimewachaa. Alafu watu walipokuwa wanasikia wananena, na ni saa tatu pale, Biblia imeandika saa tatu asubuhi na saa tatu mchana, lakini ilikuwa ni saa tatu asubuhi. Wananena kwa lugha saa tatu asubuhi, wananena, wanaongea. Wale watu wakaanza kuongea. Unaona sasa hao wamelewa saa hizi. Maneno wanaongea waeleweki. Kumbe unagundua, kumbe walevi wakilewa huwa wanaongea maneno yaeleweki. Sasa unaona wanaongea lugha zieleweki. Wamelewa. Wamelewa mapema namna hii. Wakati wanaongea, wale wale ambao Petro alikuwa akiwaogopa zamani, wanaongea mbele yake. Kumbe sio Petro yule wa zamani, ambaye ukiongea anatetemeka, ambaye ukiongea hana cha kusema. Kumbe huyu ni Petro mpya, amebadilika kabisa. Sio yule aliyemkana Yesu, ni Petro aliyegeuzwa kuwa mtu mwingine. Aliposikia yale maneno, akasema enyi wanawake na wanaume, sikilizeni. Hizi habari zilitabiliwa, zilinenwa. Hili jambo linalotokea lilinenwa tangu zamani. Akaanza kuwahubiria pale. Akawaambia tangu kipindi cha Yoeli, alisema siku za mwisho Bwana atawamwagia watu wake roho yake. Atawamwagia wanaume na wanawake. Wanawake watatabiri. Anazungumza juu ya vijana kuona maono. Anazungumza juu ya watumishi wake baada ya kumwagiwa na roho. Akawahubiri, akawahubiri. Akifika kule, akipofika kule mwishoni, anawaambia yule Yesu, yule yule Yesu. Yaani anawanyoshia vidole wale aliyokuwa anawaogopa siku ile Yesu anateseka. Leo anawaambia yule Yesu mliyemuua ninyi wenyewe kwa mikono yenu ninyi wenyewe, yule Yesu, yule yule Yesu, yule ni ambaye ukimwamini, sisi alituahidi kwamba atakapoondoka atatuletea, na alichoahidi ndio hiki kinachotokea. Na ninyi mkimwamini, mkimgeukia yeye, mtaondolewa dhambi, mtasamehewa dhambi mkitubu.
wakachomwa mioyo yao. Biblia inasema siku ile akiwa na upili nchini, wale watu wote wakageuka, wakabatizwa, wakaokoka watu wasiopungua 3,000. Maana yake ulikuwa ni umati mkubwa kuliko huu, wanamsikiliza Petro aliyekuwa muoga muoga. Saa hiyo ni jasiri kuliko simba. Kwa nini? Amegeuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Kuna maeneo na msaliti Yesu kwa sababu bado kuna jambo halijafanyika sawa sawa ndani yako. Kuna mazingira unamsaliti Yesu kwa sababu kuna jambo limepungua ndani yako. Huyo Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atakapodhihirisha wewe ukuu, na kwambia hakuna kitakachosababisha umsaliti Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio kama kipindi kile. Wewe utakuwa umegeuka na kuwa mtu mwingine. Ile dhambi iliyokuwa inakupiga mweleka, itakapokuja kukupiga mweleka, itakukuta huko ganga lingungu likaganga. Ukisimama namna hii haushuki chini. Kwa nini? Kwa sababu wewe umegeuzwa kuwa mtu mwingine kabisa. Haleluya. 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 Ndio maana unamwona Petro wa Matendo 2, sio Petro wa Mathayo 16. Wa Mathayo 16 alikuwa anaona maono lakini hana nguvu ya rohoni. Alikuwa na mafunuo lakini hana stamina. Alikuwa na mafunuo lakini hana uwezo wa kiungu unaosilika ndani yake. Petro wa Mathayo 26 alikuwa msalendo, amejitoa kwa Bwana, lakini hawezi kuvumilia, hawezi kustahimili, bado hajageuzwa. Ni yule yule Petro ambaye ni dhaifu, ni yule yule Petro anayekiri ujasiri lakini ndani ni dhaifu, anakiri uhodari lakini ndani ni dhaifu, anakiri ni shujaa lakini utu wake wa ndani ni mnyonge. Petro wa Mathayo 26 mstari wa 69, muoga muoga, anaogopa hata ajambiwa atauawa. Anayatazama mazingira yanamwogopesha, anatazama Yesu anavyoteseka anaogopa, anaona wokovu ni msalaba mzito, yuko tayari kukana, tena sio mara moja, tena sio kwa maneno, kwa viapo na kulaani. Anaona kama vile hayatafai kuendelea mbele na maisha ya kumwamini Yesu, yuko tayari kukana mpaka jogoo anawika, ndipo anazinduka. Alipotokea Petro wa Matendo 2, huyo sio Petro ambao Uyahudi ulimjua, huyo sio Petro ambao Samaria ilimfahamu, huyo sio Petro ambao wavuvi wenzake walimjua. Huyo ni Petro ambaye mbingu zinashuka mahali alipo, akipaza sauti yake, sauti yake inapasua, inapasua miamba, sauti yake inapasua mbingu, inasababisha mambo kutokea. Haleluya. Natamani niwe kama Petro wa Matendo 2, ule mstari wa kuanzia 14. Huyo namtamani sana, Petro wa Matendo 2. Simtaki Petro wa mafunuo, simtaki Petro wa kuapa viapo kwamba nitamfuata Yesu wakati nakuwa mnyonge ndani. Natamani Petro wa Matendo 2, Petro ambaye akisimama dunia inazizima, Petro ambaye akisimama waliomwonea wanakimbia, Petro ambaye akisimama waliokuwa na ujasiri wananyong'onyea mbele yake. Namtaka Petro wa Matendo 2. Natamani na sisi Bwana afanye kwetu. Tumemkana mara nyingi inatosha, lakini hii ni saa ya kuwa kama Petro wa Matendo 2. Hii ni saa ya kuwa kama Petro wa Matendo 2. Haleluya. Jesus. Karabas. Petro wa Matendo 2 ni mtu mwingine. Jina ni lile lile, lakini ni mtu mwingine. Watakuita Mary, lakini sio Mary waliyemfahamu. Watakuita John, lakini sio John waliyemfahamu. Ni John mwingine. Ni John wa Matendo 2. Ni John wa Matendo 2. Ni John wa Matendo 2 ambaye anaweza akasimama kwenye umati wa watu 3,000 na wote wakapiga magoti mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu John huyo ni mtu mwingine, amebadilishwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema aliyeko ndani yetu ni mkuu. Umewahi kujiuliza mtu aliyekuwa mwoga watu 3,000 unafikiri hapa tuwe mara ngapi? Watu 3,000. Mtu aliyekuwa mwoga watu 3,000 wanatetemeka.
na nawaambia njooni kwa Yesu, na wanakimbia kwa Yesu. Watu 3000 anawabatiza, watu 3000. Nikuulize hapa, nyinyi wa injilisti na viongozi wa fellowship matawi, tukiwa kama Petro wa Matendo 2, kumbi zetu zitatosha? Makanisa yatatosha? Unafikiri kwa nini watu huko wanazurula zurula, hawana hata habari ya kuja kanisani? Kwa sababu bado hatujawa Petro wa Matendo 2. Unahubiri injili lakini we ni Petro wa Matendo 2? Unawezaje kuhubiri injili na wakati wao unamkana Yesu? Lazima utakuwa dhaifu. Unampenda Yesu na mafunuo unayapata kabisa. Petro alikuwa anapata mafunuo na anamuelezea Yesu, lakini yeye mwenyewe dhaifu. Unasimama mbele kumuelezea Yesu na kusema habari zake, lakini wewe mwenyewe unakuwa dhaifu. Kara basi, moyo wangu unaniuma sana, moyo wangu unaniuma sana. Haiwezekani, haiwezekani. Kara basi, rindo robosi, rimanda rikondo robosi. Na Biblia haisemi wale watu 3000 walikuwa watu wa namna gani. Inawezekana ndani yao kulikuwa na wachawi, kulikuwa na waganga, lakini wote walipiga goti kumkubali Yesu. Lakini mwaje kujiuliza leo tulivyonyong'onyea, paka tunatamani hata ukikaa mahali unasema nafukuza wachawi humu kwenye fellowship, kwa sababu una nguvu ya kuwashinda. Kwa sababu ukiwashinda wanatakiwa waje wapige goti mbele yako, waseme tunasalenda. Kwa nini tunamsaliti Yesu mara kwa mara? Hii ndio sababu tunatakiwa kufanywa upya, ndio tunatakiwa kugeuzwa. Watu wana migogoro, migogoro ya siri na Mungu aliye hai. Wanasali lakini wana migogoro mizito. Wanaabudu lakini wana migogoro mizito. Wanamtumikia Bwana lakini wana migogoro mizito. Na hawataki kupatanishwa na Bwana. Wanalizika na vile wanaweza pata mafunuo. Hata Petro alikuwa na mafunuo, tena ya kumuelezea Yesu kuliko wanafunzi wetu, lakini bado alikuwa dhaifu. Na kanisa limefika mahali linachukulia hiyo hali ni hali ya kawaida, kwamba unampenda Yesu na unamsaliti, unampenda Yesu na unamsaliti, unampenda Yesu na unamsaliti, unampenda Yesu na unamsaliti, na unafurahia tu, unasema no problem, kwa nani anajua, kwa nani anafahamu, unajimaliza. Ndio matokeo haya sasa yanaonekana leo. Watu mpaka wanashindwa kutambua nani aliyeokoka, kwa sababu ule udhihirisho wa yule mkuu tuliye naye ndani hazirikagi mahali penye dhambi wala mahali pabovu. Ombewa, tabiliwa kokote, ambiwa maneno yote ya kinabii, lakini hawezi kudhihirika mahali pabaya, mahali pachafu. Ndio maana ilimgalimu amwage damu yake mwenyewe, amtoe mwanae wa pekee afe, amwage damu ya thamani. Thamani yake ni kubwa, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini unakuwa na migogoro na huyu aliye mkuu, na unataka adhihirike ndani yako akusaidie. Hii sio rahisi. Lazima ujikabidhi kwake, lazima uamue moyoni kabisa
kwamba Bwana ninasema ndio. Na sio kwa uoga, watu wamekuwa kama wakina Petro wa Mathayo 26, Stenotis. Hata anaposikia Roho Mtakatifu anamwambia ndani, kwa haya mambo yako ya siri haya, tubu, geuka, anakaza moyo. Asema, mbona maono naona? Mbona nikiomba Bwana ananisema na mimi? Petro alikuwa na maono makubwa. Mungu anamsemesha kwenye ufahamu wake na anamtambulisha Yesu. Lakini kwenye mistari ile ile ungesoma mbele, unaona Petro akiingiliwa na shetani. Ana ufunuo hapo hapo, anageuka, anakuwa shetani. Na Yesu anamwambia, wewe shetani, rudi nyuma yangu. Wewe unalizika na ufunuo tu. Unalizika na utumishi tu. Kuna maeneo mengi utapata shida. Nawaambia kweli, kuna maeneo lazima umie. Kuna maeneo lazima utaumia sana. Ndio maana unaposikia huyu mzee, huyu Petro alilia kwa majonzi, haikuwa toba ya kuigiza. Toba ya kutembelea magoti. Toba ya kugalagala. Toba ya kumwambia Bwana, nihurumie. Haikuwa toba ya kuigiza. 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 Haikuwa toba. Alijua gharama. Alimfahamu Yesu ni mwana wa Mungu. Na alijua, aliwahi kumuonya. Na alijua anavyompenda. Haikuwa toba ya kuigiza. Wewe unaweza igiza. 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 Ndio unamlilia tu Mungu, unasema Mungu nisaidie. Unafikiri Mungu anashindwa na kesi zako ndogo hizo? Mungu amefanya mambo ya ajabu hapa duniani. Mungu amefanya mambo mazito. Anashindwa na tukesi twako tudogo tu. Tukesi tudogo, tumagonjwa tudogo sana. Anashindwa na tumagonjwa tudogo tu. Anashindwa na kesi zako za tumapepo tudogo sana. Anashindwa nini Mungu? Kuna jambo haliko sawa ndani yetu. Kuna mambo hayajakaa sawa. Mungu sio mwanadamu kama sisi. Sisi tunaona nje, sisi tunaona miili, sisi tunaona matendo ya nje. Lakini Mungu anaangalia ndani. Anaangalia mahali ambapo binadamu haoni. Anaangalia mahali ambapo mwingine hawezi ona kabisa. Mungu anaangalia hapo. Na uaminifu anaotaka sio nje. Karabas. Ah. Unaposikia huyu mwanaume analia, anakumbuka zile ahadi ambazo Yesu alimwambia. Anasema, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Anakumbuka ahadi ambazo Yesu alimwambia. Anasema, wewe Petro, nitakupa funguo. Anaposikumbuka zile ahadi, anapoona amesaliti, amemkana, anasema maana yake na zile ahadi zimepotea. Analia. Anamlilia Yesu. Anamwambia, nihurumie Bwana. Sisi tunafurahia tu. Tunafurahia tu. Kwamba madamu nina maono, madamu ninaimba, madamu ninamtumikia Bwana, madamu ninahubiri, madamu ninafanye. Na ndio maana kesi nyingi sana tunahangaika kwenye mambo mengi. Tumemwona kama vile Mungu ni mdogo, hawezi. Ni kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Bado hatujageuzwa. Aya. Ay.
kiburi kimetujaa, mabaya yeye mengi yamekaa ndani yetu. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Unasikia ndani yako kutubu kwa kumaanisha. Umewahi kuokoka au hujawahi kuokoka? Lakini unasikia kurudi kwa Yesu. Unasikia kurudi kwa Yesu. Mlango uko wazi. Naweza ukasomea hapa mbele na mlango uko wazi. Na mlango uko wazi. Jesus.
rindo robo sikiria na rabakaya riko kondo robo sikiria rima saka na rabakoya ebwa utuhurumie sana tusamee Bwana tusamee arabasa paka kule nyuma paka kule nyuma roho wa Mungu akurehemu roho wa Mungu arejeshe mahusiano tena roho wa Mungu arejeshe mahusiano roho wa Mungu akupatanishe tena damu ya Yesu ikutakase damu ya Yesu damu ya Yesu ikusafishe damu ya Yesu ikuondolee maovu damu ya Yesu ikuondolee dhambi damu ya Yesu ikutakase damu ya Yesu damu ya Yesu ikuondolee maovu damu ya Yesu ikuondolee hatia kwenye maisha ya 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 wewe ni Bwana wangu wewe ni mwokozi wangu ulikufa kwa ajili yangu uliteseka kwa ajili yangu ulisulubiwa kwa ajili yangu ulichubuliwa kwa ajili yangu ninaomba unisamehe maovu yangu yote dhambi yangu makosa yangu nimefanya mbele ya macho yako nisamehe Bwana ninarejea kwa moyo wa unyenyekevu uliopondeka mbele zako Bwana unisamehe ninatubu kweli nimejua makosa yangu nimejua dhambi yangu na jioni ya leo ninarejea kwako nimesikia kuitwa ndani ya moyo wangu nimesikia moyo wa toba ndani ya moyo wangu jioni ya leo unisamehe Bwana ninatubu kweli maovu yangu yote uyafute uyaondoe kwenye maisha yangu unitenge na dhambi kama ilivyo magharibi na mashariki kwa damu ya Yesu ingia ndani yangu ee Bwana uweke makao ujidhihirishe ndani yangu kwenye maisha yangu kuanzia leo ondoa hatia kwenye maisha yangu nipe maisha mapya nipe maisha mapya nipe uzima uzima wa milele ndani yangu ee Bwana kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu ninajitoa kwako mimi ni wako mimi ni mali yako mimi ni mwanao kuanzia leo ninakukubali uyaongoze na uyatawale maisha yangu Roho Mtakatifu kaa ndani yangu uweke makazi udhihirike kwenye maisha yangu kuanzia leo na hata milele unigonge muhuri muhuri wa uzima wa milele ndani yangu ewe Bwana katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kwenye kitabu cha matendo yote mabaya uyafute kabisa kwa damu ya Yesu uniandike kwenye kitabu chako cha uzima wa milele tangu sasa na hata milele uyaongoze maisha yangu asante kwa kunisamehe asante kwa kunirejesha dhihirika ndani yangu yatengeneze maisha yangu kuanzia leo na hata milele katika jina la Yesu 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 anyenyekea mbele za Mungu mshukuru Mungu na uendelee kumuomba adhihirike kwenye maisha yako mshukuru Mungu na endelea kumuomba adhihirike kwenye maisha yako kuu wake udhihirike kwako endelea kuomba aanze kudhihirika kuanzia sasa na kuanzia jioni ya leo Roho Mtakatifu akuumbie moyo mpya yale mambo ya kale yafutwe kwenye
fikra na kwenye mawazo, Roho Mtakatifu akuse paka mishipa yako ya mwili, akuse paka hisia zako, akuse, akuse paka viungo vyako vya mwili. Roho Mtakatifu akuse, akuse, akuse ndani yako, akuse ndani yako, akuse ndani yako, akuse nafsi yako, akuse, akuse hisia zako, akuse maisha yako, akuse uko ndani, akugeuse kabisa, akubadilishe Roho wa Bwana, akuguse para kule nyuma, akuguse, akuguse Roho wa Bwana, akuguse moyo wako, akuguse maisha yako, ayabadilishe. Afuomba, endelea kuomba, mlilie Bwana, mlilie Bwana kwa ajili yako, mlilie Bwana kwa ajili yako, mlilie Bwana kwa ajili yako.